Karibuni watazamaji wetu wa CRB News. Jengo limeporomoka katikati ya jiji la Dar es Salaam na kusababisha kujeruhiwa kwa wafanyakazi waliokuwa wakiendelea na ujenzi katika jengo hilo. Tujiunge na mwanahabari wetu Fatuma Felix aliye katika eneo la tukio akitupasha zaidi. Kama tunavyoona wapenzi watazamaji, hali iliyopo hapa ni ya kuchanganya sana. Jengo limeporomoka chini ya majira saa 7 mchana huu. Na waokoaji wanajitahidi pasaka kupambana na hali hii. Hata hivyo mimi si muongeaji sana, ila kuna mmoja mfanyakazi ambaye yeye atatueleza kwa kirefu zaidi. Eti mzee, kumetokea nini hapa? Nilikuwa gorofa ya kwanza kwenye jengo la ujenzi. Ndipo nikasikia makelele, nikageuka. Nikaona jengo linaporomoka, nikaogopa sana. Huyo ni mmoja wafanyakazi alionusurika katika ajali hii. Haya ndio madhara ya kutotumia makandarasi waliosajiliwa na badala yake kutumia mafundi wa kukokoteza kufanya kazi za ujenzi. Kuepukana na majanga haya, tumia makandarasi waliosajiliwa kwenye fani na daraja sahihi kwa kazi bora, salama na dhamana kwa jengo lako. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na bodi ya usajili makandarasi makao makuu Dar es Salaam au ofisi za kanda zilizoko Mbeya, Mwanza na Arusha. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari hii muhimu. Asanteni kwa kutuangalia na mbaki salama.